Kwa majina naitwa Doreen Gemera na nipo na mwenzangu naitwa Lisa Deusi. Na siku ya leo tulikuwa tuna semina ya vijana ambao topic ilikuwa umuhimu wa kufuata ndoto zako ukiwa mdogo. Na one of the ndoto tulizokuwa nazo ilikuwa mazingira na kuchukua hatua ili kufanya mazingira yetu yawe safi au bora. Na kufanya hili zoezi tulikuwa tuna zoezi la insha au shindano la insha ambao washiriki waliandika insha na kuhusu uharibifu wa mazingira, madhara ya kuharibu mazingira na nini kama sisi hatua gani tuchukue ili kukabidhi ili swala la uharibifu wa mazingira. Na mwenzangu hapa anaweza kueleza kwamba hilo zoezi la insha halikusimama hapo, ila bali tulichukua hatua ili kuendeleza zoezi la kuchukua hatua katika kukabidhi swala la uharibifu wa mazingira. Vile vile hatujaishia hapo tu kuelimishana, bali tumechukua hatua tukapanda miti isiyopungua 100 katika shule ya Kadea. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumepanda miti ili kuimarisha mazingira yetu yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kutunza mazingira ni jambo jema, kwa sababu mazingira ni kitu kinachomzunguka kiumbe hai. Kwa hiyo mazingira ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana tulipojifunza hizo faida tukachukua hatua tukapanda miti katika shule ya Kadea. Na miti ilikuwa zaidi ya 150. Kwa hiyo yani tunaona kwamba hili zoezi tumelifanya na hata washiriki waliofanya zoezi hili wameona umuhimu wake na wameona kwamba ni jambo bora sana ambalo tumelifanya kama wote washiriki. Asanteni.